إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ndugu Islam, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi azza wa jalla fa innahu qad faza almuttaqun. Nayusia nafsi yangu na kuhusia ndugu zangu Islam kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, maana hakika wamefuzu na wamefaulu wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza. Ndugu Islam, baada ya usia huu wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, katika khutba iliyotangulia, katika yale tuliyoyataja na kukumbushana kuwa miezi ya haji ni mitatu. Allah subhanahu wa ta'ala asema kuwa alhajju ashhurun ma'lumat, kuwa ibada ya hija ni ibada ambayo kwamba yafanywa katika miezi maalumu mbele ya Waarabu na Waislamu. Hasa katika miezi haya maalumu tulitaja ni miezi mitatu: Shawwal, mwezi uliotangulia, kadhalika Dhulqaada, mwezi ambao kwamba tupo ndani yake, wa Dhulhijja, na mwezi unaofuatia, mwezi wa 12 katika kalenda yetu tukufu ya Kiislamu. Kwa hivyo haya ndio miezi ya ibada tukufu ya haji. Alhajju ashhurun ma'lumat, kama alivyosema Al-Hakami rahimahullah katika Subul As-Sawiya, liman arada alhajja aw an ya'tamir waqtu zamanin wa makanin mustamir fa ashhurul hajji atat bil hujja Shawwal, Dhulqa'dati wa 10 Hijja. Kwa hivyo haya ndio miezi ambayo kwamba ibada tukufu ya haji huirimiwa na kutekelezwa ndani yake. Ndugu zangu Islam, Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah katika maneno yake kutokamana na muhadhara wake, muhadhara ambao kwamba ndani yake ameelezea ibada tukufu hii ya haji, asema alwajibu ala man arada an yahujja an yafqaha ahkam alhaji qabla an yahujja. Kadhalika na pia akasema kuwa yoyote ambaye kwamba anakusudia kuitekeleza ibada tukufu takatifu ya haji, an yafqaha, basi yawajibika juu yake an yafqaha ahkam alhaji qabla an yahujja, kuzitambua ahkam mbalimbali za hija kabla ya kutekeleza hija yake. Wala yahujja ahadun hatta ya'rifa ahkama, na yote asifanye hija mpaka atambue ahkam mbalimbali zenye kufungamana na hija. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ya leo tutaanza kukumbushana
baadhi ya ahkam mbalimbali zenye kufungamana na ibada tukufu ya hija, kadhalika na fadhail za ibada hii tukufu. Na hili ndio jambo ambalo kwamba latakaniwa kwa Muislamu, ni wajibu juu ya Muislamu kabla ya kuitekeleza ibada yoyote aketi chini ajifunze ibada hiyo kabla ya kuitekeleza, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia mtume, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Jambo la kwanza, tambua na ujue kuwa hapana mola mwenye kupasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Kwa hivyo katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ameanza na ilmu kabla alqawl wal amal, kama walivyoelezea ulama, fabadaa bil ilmi kabla alqawl wal amal. Kwa hivyo ibada hii ya haji, Muislamu kabla ya kuitekeleza lazima aketi chini ajifunze, aitambue ibada, akiitekeleza aitekeleze kwa ilmu na basira. Asiitekeleze ibada hii na ibada yoyote pasipo na ilmu, itakuwa anaharibu kuliko kutengeneza, kama alivyosema al-Khalifatu Rashid Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah, man abada Allah biduni ilmin kana ma yufsidu akthara mimma yuslih. Yeyote ambaye kwamba atamwabudu Allah pasipo na ilmu, basi ataharibu sana kuliko kutengeneza katika kile ambacho kwamba yuakifanya. Kwa hivyo ibada hii ya haji, ewe ndugu Muislamu ambaye kwamba yawajibika juu yako haji ama wakusudia kwenda kuitekeleza ibada ya haji, basi jambo la kwanza jua na ujifunze kabla ya kuingia katika ibada hiyo, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Jambo la kwanza jua kabla ya kuongea na kutenda. Ndugu Islam, wanachuoni wasema kuwa alhajju lughatan, kuwa maana ya haji katika lugha kama alivyotaja al-Imam al-Lughawi al-Khalil ibn Ahmad al-Farahidi rahimahullah, asema haji katika lugha ya Kiarabu ni kathratul qasdi ila man tu'adhimu, ni kule kukithiri makusudio yako kwa kile ambacho kwamba wakitukuza na kukiadhimisha. Kwa hivyo wanachuoni wasema haji katika lugha ya Kiarabu ni al-qasdu, makusudio, na kule kukariri na kukithiri makusudio katika kile ambacho kwamba hutukuzwa na kuadhimishwa. Na katika sheria wanasema al-hajj qasdu makkata li'amalin makhsusin fi zamanin makhsus, ni Muislamu kukusudia mji mtakatifu na nyumba ya Allah tukufu al-Kaaba li'amalin makhsus, kwa matendo maalumu, fi zamanin makhsus, katika zama maalumu, kama tulivyotaja kuwa zama zake ni haya miezi mitatu, al-hajju ashhurun ma'lumat, haya miezi mitatu, Shawwal, Dhulqa'da na Dhulhijja. Kwa hivyo ndio maana ya haji katika lugha, makusudio. Kadhalika katika sheria ni Muislamu kuikusudia Makka, kuukusudia mji mtukufu wa Makka na nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala tukufu al-Kaaba, kwa kutekeleza matendo maalumu, kadhalika pia katika zama maalumu na wakati maalumu. Hivi ndivyo wanavyoelezea wanachuoni. Na asli ya ibada hii, ndugu zangu Waislamu, ni alkitab was-sunna wal-ijma'. Katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema walillahi ala nnasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha juu ya watu kuhiji nyumba yake tukufu, lakini wale ambao kwamba wenye uwezo miongoni mwao. Kadhalika katika sunna, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ya ayuha nnas, enyi watu, inna Allaha, hakika Allah azza wa jalla, faradha alaykumul hajja, amefaradhisha juu yenu ibada ya haji, fahujju, kwa hivyo tekelezeni haji endapo yatatimia yale masharti yake, kama atakavyoyataja katika khutba ya pili masharti ya haji. Na katika ijma' amenukuu zaidi ya mwanachuoni mmoja ijma', kama vile al-Imam Ibn Qudama, al-Imam Ibn Abdul Barr na wengineo, kina Ibn Hazm na kina Sheikhul Islam, wamenukuu ijma', makubaliano ya wanachuoni, makubaliano ya Waislamu juu ya uwajibu wa ibada ya haji, kuwa haji ni ibada katika ibada za Kiislamu, bali ni nguzo katika nguzo za Kiislamu, nguzo ambazo kwamba Uislamu umesimama na kujengwa juu yake, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, buniyal islamu ala khamsin,
kuwa Uislamu umejengwa na kusimama juu ya nguzo tano. Katika nguzo tano hizo ni hijju baitillahi liman istataa ilayhi sabila. Hijju au hajju baitillahi liman istataa ilayhi sabila, ni kuhiji katika nyumba ya Allah tukufu kwa yule ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamjalia uwezo. aqulu ma tasma'un wastaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulihil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Islam, ibada hii tukufu ya haji kama tulivyotaja ni ibada ambayo kwamba wanachuoni wote wa Kiislamu bali Waislamu wote wamekubaliana juu ya uwajibu wa ibada hii kwa yule ambaye kwamba yatatimia kwake yeye masharti yake. Maana kama inavyotambulika kuwa ibada hizi haziwajibiki kwa mtu isipokuwa yatakapotimia masharti yake na vizuizi vyake kuondoka, kama wanavyoelezea alfuqaha wal usuliyun katika vitabu vyao. Hasa ibada hii ya haji ni ibada ambayo kwamba ina masharti yake na vizuizi vyake. Kwa hivyo wanachuoni wamekubaliana kuwa yeyote ambaye kwamba yatajumuika kwake yeye yale masharti ambayo kwamba yatamwajibishia ibada ya haji, basi itakuwa ni wajibu kwake yeye kuitekeleza ibada ya haji kwa haraka. Ala sahih kuwa alhaju yajibu fauran, kuwa haji yawajibika kutekelezwa haraka haraka kwa yule ambaye kwamba yatatimia na yatahakiki yale masharti yake, masharti ambayo kwamba yametajwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yanapohakiki na kutimia masharti hayo, basi itawajibika juu ya Muislamu kutekeleza ibada ya haji mara moja katika umri wake, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa alhajju marra, uwajibu katika kule kuitekeleza ibada ya haji katika maisha na katika umri wa Muislamu ni mara moja. Anapotekeleza mara moja, ile dhima itakuwa ishaondoka na ule uwajibu itakuwa umehakiki kwake yeye. Alhajju marra, kuwa haji ni mara moja. Faman zada fahuwa tatawwu, na yule ambaye kwamba atazidisha zaidi ya mara moja, basi zile alizozidisha ni tatawwu, kujitolea. Kwa hivyo ibada ya haji itawajibika kwa haraka haraka juu ya yule ambaye kwamba yatahakiki na kutimia masharti yake. Na ndugu Islam, shurut wujub alhaji, masharti ya kuwajibika haji juu ya Muislamu. Sharti la kwanza wanachuoni wasema ni al-Islam, ni yule mwenye kuitekeleza haji ile awe ni Muislamu. Ina maana haiwajibiki kwa kafiri wala haisihi kwa kafiri. Jambo la kwanza ni Islam, kama zilivyo ibada nyingine. Ili ibada iwajibike juu yako na ili ibada ikubaliwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala na iwe sahihi, basi lazima yule mwenye kuitekeleza ibada hiyo awe ni Muislamu, na kinyume chake ni ukafiri, al-kufr. Hili ni sharti la kwanza. Sharti la pili wanachuoni wanataja al-aqlu, akili. Ina maana ibada ya haji haiwajibiki kwa yule ambaye kwamba hana akili, mwenda wazimu. Yule ambaye kwamba hana akili, mwenda wazimu, ibada ya haji haikubaliki kwake yeye. Al-aql. Kadhalika sharti lingine ni al-hurriya, itawajibika kwa yule ambaye kwamba yupo huru. Ina maana mtumwa haiwajibiki juu yake haji, lakini kama ataitekeleza haji na utumwa wake, haji yake itakubaliwa. Lakini anapoachwa huru lazima irejelee haji yake, kama alivyoelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika walbulugh, kubalighi. Ina maana mtoto mdogo na mtoto mchanga haziwajibiki haji juu yao, haiwajibiki haji juu yao, lakini wanapotekeleza haji, haji yao itakubaliwa. Lakini wanapoingia katika utu uzima na kubalighi, lazima warejelee haji yao. Kwa hivyo wawili hawa, mtumwa na mtoto mdogo ama mtoto mchanga ambaye kwamba hajabalighi, wanapotekeleza haji, haji yakubaliwa. Lakini wakibalighi na mtumwa anapoachwa huru, lazima arejelee haji yake.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuwa ayyuma sabiyin hajja fabalagha fa alayhi hijjatun ukhra wa ayyuma abdin hajja fa'utiqa fa alayhi hijjatun ukhra. Mtoto yoyote ambaye kwamba atafanya hija yake itakubaliwa, lakini akija kibalighi fa alayhi hijjatun ukhra, lazima regelee hija yake. Ina maana ile hija mara kwanza itakuwa ni sunna kwake, lazima iregelelee. Kadhalika pia mtumwa yoyote ambaye kwamba atapata fursa ya kufanya haji alafu baadaye akaja akakombolewa na kuachwa huru, fa alayhi hajjatun au hijjatun ukhra, basi lazima aregelelee haji yake. Ile haji ya mara kwanza haitumtosheleza, inakuwa ni sunna kwake yeye. Kadhalika pia katika masharti ya haji alistitaa, ni kuwa na uwezo, kama alivyosema Allah, walillahi ala nnasi hajjul bait man istataa ilayhi sabila. Yule ambaye kwamba atakuwa na uwezo wa kufanya haji, basi tawajibika juu yake haji. Na uwezo hii leo ni mtu kumiliki ile package ya haji, akawa na uwezo wa kukata tikiti na kukata hoteli ya kulala na yale mambo ambayo kwamba yamwajibikia kwake yeye katika safari yake. Hii inazingatiwa ni istitaa katika zama za leo, kinyume na wakati wa nyuma. Wakati wa nyuma wanachuoni walikuwa wakisema ni azad warahila, ni mtu kuwa na kile ambacho kwamba atakitumia katika safari yake, kama vile chakula ama ni pesa, warahila, na kipando cha kumfikisha huko. Lakini leo watu watumia ndege, kadhalika pia vile vile kubooking package zile na tiketi. Hasa hii inaingia katika istitaa. Yule ambaye kwamba ataweza na hajafanya haji, itawajibika kwake yeye kufanya haji haraka fauran. Kadhalika kwa mwanamke kuna sharti ambayo kwamba wanachuoni waliongeza, wasema wujudul mahram. Mwanamke ambaye kwamba ataka kufanya haji, basi lazima awe na mahram wake, na mahram ima ni babake ama ni mume wake ama ni mtoto wake ama ni ammi yake ama ni khali yake ama ni babu yake. Mwanamume yoyote ambaye kwamba ni haramu kwake yeye, mwanamume yoyote ambaye kwamba hawezi kumuoa, anakuwa ni mahramu wake huyo. Kwa hivyo anapoenda haji ataandamana naye. Anapokosa mahram, itakuwa haji kwake yeye si lazima, hata anapotimiza masharti mengine, lakini madamu hana uwezo wa kuwa na mahram wa kwenda naye, itakuwa si lazima kwake yeye ibada ya haji. Yaqulu alqa'il huwa wajibun fil umri fawran marratan wa shurutuhu alislamu min kufrani aqlun kadha hurriyatun wa bulughuhu walistita'atu ya akhal irfani hiya mulku zadin fadhilin wa salamatun amnu tariqi wa mahramun niswani. Alhajj huwa wajibun fil umri fawran marratan, ni wajibu kwa umri mara moja, tena haraka, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa taajjalu ila alhajji, kimbilieni kufanya haji endapo mtapata uwezo. Kwa nini? Fa inna ahadakum la yadri ma ya'ridhu lah, maana hakika mmoja wenu hajui ni jambo gani ambalo kwamba litamzuia. Unapopata uwezo tu haraka ukimbilie kufanya haji mara moja kwa umri. Huwa wajibun fil umri fawran marratan wa shurutuhu alislamu min kufrani, kama tulivyotaja katika masharti yake ni Uislamu, aqlun akili, kadha hurriyatun kuwa huru, wa bulughuhu na kubalighi, walistita'atu ya akhal irfani na kuwa na uwezo. Na istitaa hiya mulku zadin fadhilin wa salamatun amnu tariqi wa mahramun niswani, ni mtu kuwa na uwezo wa kusafiri, ana pesa zile ambazo kwamba zitamwezesha yeye kusafiri, ana chakula, ana hoteli ambayo kwamba atashukia huko amelipia, ana tiketi ya ndege, basi itakuwa ni istitaa kwake yeye. Kadhalika amnu tariqi wa mahramun niswani, na pia njia kuwa na usalama na mwanamke awe na mahram. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haya ni masharti ya haji ambayo kwamba wanachuoni wanayataja. Yule ambaye kwamba yatajumuika juu yake na yatahakiki kwake yeye masharti haya, na ikawa hajafanya haji, basi itawajibika juu yake kuitekeleza ibada ya haji ala alfaur, haraka, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa man arada alhajja falyataajjal, yeyote ambaye kwamba yawajibika kwake yeye kufanya haji na yataka kufanya haji, falyataajjal, ni harakishe wala asichelewe mpaka akaingia katika matatizo ama mali yake ikampotea
na vizuizi vingine ambavyo kwamba vitamtokea. Si sawa sawa kuichelewesha, lazima ifanye haraka haraka, na ndivyo yalivyo maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu na sunna, yuhmalu ala alfauri, yafanywe haraka haraka. Ndugu Islam, siku ya leo ya Juma ni siku tukufu na ni siku kuu miongoni mwa masikukuu yetu. Katika mambo ambayo kwamba yamekokotezwa mno na kukokotezwa zaidi katika siku ya Ijumaa ni al-iktharu min as-salati ala nabi sallallahu alayhi wasallam, nikithirisha kumsalia mtume sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika Allah yasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Faqumu ila salatikum.